waheshimiwa unaweza ukaanza. Kwa kweli tuko hapa kuangalia hili tatizo ambalo limekuwa la muda mrefu, tatizo la unyanyasaji, la ukatili dhidi ya wanawake na watoto katika kanda yetu ya maziwa makuu. Imekuwa katika ngazi mbili. Moja ni wakati wa vita, unajua kumbuka kwamba wakati kwa mfano Kongo, popote kunapokuwa vita, wanawake ndio wanakuwa ndio victim, ndio waanga. Lakini vile vile ukatili unaendelea hata kwa majumbani. Kwa hiyo sasa tumeona kwamba panahitaji utashi wa kisiasa kutoka kwa viongozi wetu, hasa kuadhibu wale wanaofanya vitendo hivyo. Kuna nchi nyingine katika kanda ya maziwa makuu wana adhabu ya kifo, kwa mfano hapa Uganda akikamatwa mtu ni kifo. Sasa tumeleta hapa kusudi tuone kwamba wote wawe katika ukurasa mmoja, kwamba ili walikemee kwamba zero tolerance, lakini vile vile wale wanaohusika waadhibiwe, sio mtu labda anaambiwa alipe fine. Kwa hiyo wakitoka hapa wakuu wa nchi nadhani wote wamelikemea. Kwa hiyo nadhani sasa wote watakuwa katika ukurasa mmoja kwamba adhabu iwe ni kubwa sana. Lakini vile vile kuna waanga wanasaidiwaje? Kwa hiyo naamini tukitoka hapa wamekubaliana watatafuta pesa kuweza kuweka vituo ambavyo mtu ambaye kama ni polisi kuna kituo, kama kwenye nani, kama mtu ameadhirika anataka nani, anataka daktari. Yani hiyo hivi vyote ndio wanasema kwamba nadhani ndio itakuwa matokeo ya hapa, kwamba kuwe na vituo ambavyo mtu anaweza akapelekwa, kama vile unavyokuwa na one stop center ya investment. Sasa tunataka tuwe na one stop center ya kuweza kusaidia wale wahanga wanaotokuwa nao kwa waadhirika na vitendo hivi. Lakini la muhimu ambalo litatoka na hilo ni kuweka mikakati ya kuzuia hivi vitendo, na naamini kwamba wakimaliza kikao mtaweza kujua zaidi ni mikakati gani hasa ambayo wakuu wa nchi walikubaliana katika kuzuia, lakini kuadhibu, lakini vile vile kuwasaidia wahanga.